kwenye ndoa, sawa, au kwenye maisha tunayoishi, mume anapofariki, sawa, mkikaa kikao cha familia, baba mdogo, baba mkubwa, kuna mjomba, kuna mama, kuna mama mkwe, kuna baba mkwe, kuna watoto. Mtu ambaye anatakiwa kupewa kipaumbele cha kwanza kwa msimamizi wa mirathi ni mke wa marehemu ama mume wa marehemu. Huyo ndiye anayepewa kipaumbele, priority ya kwanza. Kwa sababu sheria, ukisoma sheria ile ya mirathi inasema, hajamtaja mtu moja kwa moja ambaye anatakiwa pewe kipaumbele. Ila imesema yule mtu ambaye ana maslahi ya karibu zaidi na marehemu. Ndio nimekuuliza hivi wakili msomi, nini ambacho huwa kinatokea hapa katikati? Ni watu kutokujua haki zao. Kwa sababu wakati mwingine kama mke wako amefariki au mume wako amefariki, mpo kwenye kikao cha familia, unaona anataka kuteuliwa baba mdogo kwa msimamizi wa mirathi, na wewe ungependa kama mke wa marehemu au mume wa marehemu kwa msimamizi wa mirathi. Kama unajua hii haki, kwa nini usiseme? Kwa sababu wakati mwingine anateuliwa mtu mwingine, mjomba, anateuliwa baba mkubwa, wewe unakaa kimya kwa sababu unajua kwamba ndio stahili. Unajua, na wakati mwingine wanateuliwa, kwa mfano kwenye familia kuna kuaga na wale watu ambao wanatambulika kama wakuu wa ukoo. Ndio vizuri. Au ni baba familia, kwamba hata vikao vikitokea vya familia vinakwenda kufanyika kwake. Yaani yeye ndiye anaongoza mambo ya familia, mambo ya ukoo. Sasa kama wewe ni mwanamke kwenye familia au ni mwanaume, ukaona ameteuliwa yule, akili yako kama hujui sheria, utajua kwamba yule ndiye anastahili zaidi, kwa sababu si ndio kiongozi wa familia siku zote. Lakini kisheria, wewe kama mke, wewe ndio una kipaumbele cha kusimamia mali za mume wako kabla ya mtu mwingine. Wewe ndio una kipaumbele cha kusimamia mali za mke wako kabla ya mtu mwingine yote. Kwa sababu wewe ndio upo karibu zaidi na yule mtu. Yaani baada ya yeye kwa ukaribu, wewe ndio unafuata. Yes. Good morning. Habari za asubuhi.